Tuko hapa na baba leo. Kuna wengine walikuwa wanasema ati baba hawezi kuingia hapa. Wameona ama hawajaona? Wameona ama hawajaona? Kwa Kiluya tunasema amachi kahire obusie. Yaani tunasema unga maji imeshinda unga. Sasa wakunywe uji tu. Kwa maana maji kishinda unga wakunywa inakuwa uji. Kwa hivyo sasa tunawaomba hawa waingie kwa ile mto kubwa kama hii. Jambo la pili, Mheshimiwa Raila amepigania nchi hii. Hata saa zingine watu wengine tukitembea wanasema watu wa Kenya wako namna gani? Mtu anapigania nyinyi mpaka anawaletea uhuru wa kuongea na kutukanana na hamwezi kumpa nafasi. Tunawaambia tunapatia nafasi lakini ananyang'anywa. Safari hii nataka kuona kwamba sisi watu wa Mrembe, sisi wote tufanye nini? Tutembee na yeye. Na mliona siku ile alikuwa prime minister, deputy wake wa prime minister alikuwa nani? Si alikuwa Musalia? Sasa angempatia kiti gani kubwa kuliko hiyo? Alikuwa anataka yake mwenyewe. Kwa hivyo mimi nawaomba tafadhalini, tutembee na Mheshimiwa Raila kutoka na tena. Leo ni mwisho wa mwaka. Umwaka kubwere tukubwere. Tunaingia mwaka mpya na Raila. Tunaingia na yeye. Mpaka awe president tena. Asanteni sana. Asante sana Mheshimiwa Fred Gumo. Sasa tusikie sauti ya mwisho, sauti ya nominated senator atuambie